Nipo Facebook. Na unajua hiki tu ya demo Facebook na Obina. Eh. Nilikuwa nadhani ni cloud. Eh. Si uniulize mimi bro. Eh. Si mimi ndo nakuanga na Obina. Eh. Si tumeenda Narok. Eh. Si tumeenda Kisii. Eh. Si tumeenda Kitale. Mm-hmm. Sasa si mimi kuanga na Obina. Eh. Si uniulize mimi najua kali. Kumbe si cloud. So mimi the first time niliona wanalala kwa room moja. Eh. Pale Narok. Ah. Nikadhani ai kumbe kitu ni serious. Eh. Ai. Tukaenda Kisii ndio hao. Rumoja. Mm. Juzi tukiwa Kitale ndio huyo. Demo Facebook tunakula ameenda ametapika. Sasa watu wewe ametapika mara ngapi? Ametapika mara tatu. Mara tatu mkiwa na yeye. Hapo Kitale. Oh, ya asubuhi asubuhi. Asubuhi asubuhi hivi nini? Ai. Simkumbe kitu si kipindi. So you've had it here for the first time. In case kitu nini? Akipop up hivi ke katumbo kidogo. Mtasema mtakumbuka. So hello guys, welcome and welcome back to my YouTube channel. Thank you guys for choosing kama cha kama ni mgeni katika hii channel. Make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Na kama return subscribers by then nasema ni asante. Continue guys like the video, muendelee subscribe. Tuendelee guys, naambianga msheneni afya, msheneni chakula ya roho guys, tafadhali make sure tu umepata msheneni kutoka kwa 411 kama cha ni mama gift channel. Asante guys for your support, love, we want to wangu wadau wenye zangu mko wapi guys? What? Hey guys, sijui kama mliona tu jana pale, mliona nini Eric Omodi wenye vile alikuwa anaojiwa. Hmm? Eric Omodi anasema ati demo wa Facebook na Ogabina, in fact ati hawako si ati ni crowd chasing watu wangu. Kumbe ni ukweli Ogabina na demo wa Facebook hao watu wanapendana. Guys, hao watu wanapendana. Sisi kama watu wa udaku, sisi kama watu wa mshene, lazima tuchunguze na tuwaletee udaku kamili. Hey! Wacha hivyo tulikuwa tunasema ati wao atijui ni crowd chase, ati nini nini. We! Sasa acha niwaambie, sisi tuko na watu. Acha tu niwaambie tu kitu kingine. Mnajua watu wa udaku tunakuanga tumeungana. Yaani tuko na skodi yetu ya kuleta mshene kamili tuwafikishie tuwawekee kwa meza. Sasa mkubwa wetu ambaye ni Eric Omodi amesema waambia wenye zangu hebu nyamazeni niwaambie. Akatuambia si atikana kwamba watu wanafanya nini ati wana cross chess au watu ni ukweli wanapendana na watu wanakulana. Eh, tukashtuka. Tukasema hai, aje sasa. Sasa watu tu imekuanga tu Obina anasaidia demo wa Facebook at least amuinue kidogo. We Eric Omodi akatuuliza vizuri ati anamsaidia kama nani? Anamsaidia kama nani? Kumbe Ogabina anakula ile mali. Hey, we. Yaani ni jambo ya kushangaza watu wangu. Hii si maneno yangu, hii maneno imetoka kwa Eric Omodi. Juu Eric Omodi yani amechunguza hao watu, anasema kitu ya kwanza Ogabina ni best yake. Mali popote wanaenda wanakuanga na yeye. Anasema guys, mnakumbuka juzi wakitoka Kitale? Wakitoka Kitale kwa kina demo wa Facebook. We, Eric Omodi kumbe alikuwa area. Yani nimeshanga. Ati Eric Omodi anasema alikuwa area na venye walifika kwenye wanafika. Elibidi Ogabina na demo Facebook wakaingia kwa rumu wangapi? Wangapi? Eh? Eric Omodi akiwaona hivi. Hivi. Hmm? Yani Eric Omodi anasema alikuwa anabaona hivi. Wakaingia vizuri ndani ya room. Na Eric Omodi anasema sio mara ya kwanza, ya pili wala ya tatu. Hey. Wa watu wangu. Kumbe sisi tuko hapa tunaambiwa oh nini nini, Ogabina anatuambia mtaharibu. Kumbe anajua tu yenyewe amechapata kienyeji final. Hey. Wa sasa kitu kingine yenye imenishangaza ati sasa nani Eric Omodi pia ametuambia hata sasa wakiwa huko Kitale ati demo wa Facebook aitafika mara ngapi? Mara ngapi isio? Hey. Sasa hapo ndio nimeshangaa nikaweka masikio yangu ikakaa hivi. Unajua kuna hii mshene nyingine unasikia inabidi tu masikio inakaa rat. Sasa hapo nimebidi nikaweka masikio yangu ikakaa. We nikavuta hiyo vizuri. Hata umesema nini? Eric Omodi akasema alitapika mara 4. Na sio hiyo siku peke yake, anasema hata jana, hata leo. Demo wa Facebook ametapika. Sasa watu wangu, wadaku wenzangu, wacha tu niwaambie. Sasa sijui mimi anatapika kwa nini? Mimi sijui. Mimi sijui tafadhali.
Eh? Sijui, lakini nikalishwa chini niulizwa itoa wapi mshene. Ndasema kwa Eriki Omodi. Akifanyiwa interview. Hapo ndio ndasema. Mtu akinipeleka mbele hata kama sina lawyer, kuna maloya wa serikali. Si ndio watu wangu. Kuna maloya wa serikali, mimi siwezi tuliwa na mshene. As long as atanipelekwa mbele pale kotini, kuna kuanga na maloya wa serikali wenye wanaweza tetea mwananchi mwenye ambaye ana nini? Ana lawyer. Kwa hivyo siogopi mimi kuendeleza hii mshene, kuisongesha mbele. Venye guys hii mshene nimewaletea, pia wewe make sure hii mshene umeisambaza, imefikia kila mtu. Make sure hii mshene imefikia kila mtu. Hata Sanje, sasa Sanje pia yeye alisema ile mshene yani iko online. Hata mliona Sanje pia na yeye anasema sasa mtoto wa nani wa Mlamwa sijui amechikwa na chira, sijui Mlamwa anaendanga huko nje anachika wanawake matako, anarudi anachika mtoto, hawana time ya mtoto. Yani nawaambia ile mshene inaendelea pauna ni watu wangu, sijui kama pia amepitia huko kwa Sanje. Yani Sanje ama mpitie tu kwa channel ya Watch Dogo, pia hiyo nimeiona pale. Yani Sanje alisema ati mtoto wa nani? Mtoto wa Mlamwa amechikwa na chira. Mimi nikasema chira. Sasa chira zimetokea apita kuchika mtoto. Sasa kumbe Waluya banajua kuangalia chira hata kwa kamera. Yaani Sanje akiwa Saudia ameangalia tu hivi akaona tu huyo mtoto hayuko peke yake, hayuko bure watu wangu. Yenyewe nikaangalia nywele ya huyo mtoto watu wangu. We, lakini tena nikajiuliza, watoto wadogo wanakuanga na mambo mingi. Watoto wadogo wanakuanga na mambo mimi na mambo mingi. Mnajua je hapa venye tulionyeshwa hapa mtoto kwa kamera kuna wengine walimwangalia na macho mbaya. Jionyewe mimi sioni kama Mlamwa saizi ameanza. Hey, venye Ruske ako na ile matako yote kubwa kia ile yangu aliibeba. Alafu mnasema sasa ameenda huko nje akachikachika wanawake matako, hata akarudi akachika mtoto. Pia wewe Sanje, wewe kwanza unangojea ukikanyaga airport. Mimi sijui kwenye utapelekwa. Ukikanyaga airport Sanje. Lakini Sanje usitishiwe. Ai. Mimi hata kuna mtu ameniambia hata Sanje uko Saudia, hata serikali ya Saudia yenyewe jiko kwenye anakaa. Alafu sasa Mlamwa atamchikia airport wapi? Hebu turudi kwa udaku ya demo wa Facebook watu wangu. Sasa, hii udaku ya demo wa Facebook inawaambia watu wangu, sio crowd chase nawaambia, sio crowd chase nawaambia, tafadhali mtoe akili hapo. Wale watu wanakulana, wale watu ni wanalamba lolo pamoja, wale watu nawaambia, wanasuguana ile kitu. Wanasuguana ile kitu kama anabenta venye alikuwa anasugua yake. Mnana venye anabenta alisugua yake na kidole. Sasa ya demo wa Facebook subulimi na kidole. Wacha niwaambie. Sasa Eriki Omodi hivyo ndiye amemwaga unga, akasema yeye ako na evidence na amesema yeye anajua kila kitu katikati ya demo wa Facebook na Oga Obinna. Lakini sasa niwaulize sisi kama waambea, inatuhusu na nini? Wakulane, wasikulane, kwani inatuhusu na nini? Sisi ndio kidoje tunataka tu bora waendelee mzuri. Na hata tunaweza furahia tukiona tu Oga Obinna ameona na demo wa Facebook. Demo wa Facebook wako vacant, Oga Obinna wako vacant. So, hawa wawili wanaweza make smart couple. Hata kama si niwaambia, pia mimi sina wivu. Mimi ni ule mumbea mwenye na wivu tafadhali. Mimi ni ule mumbea mwenye na wivu. Mimi sitaki kudanganya, mimi sina wivu watu wangu. Mimi hata Oga Obinna hata saa yake patia demo wa Facebook mimba ya mapacha. Hiyo inihusu, langu tu ni kutazama na niangalie na niseme tu asante Yesu. Asante Yesu. Kama mniaje watu wangu. Jua hata sasa nikiumwa, hata nifanye nini, inanisaidia na nini? Itanisaidia na nini? Kama Oga Obinna chachagua kienyeji yake, amechachagua demo wa Facebook, sasa mimi ni nani wa kupinga? Nao wawili wameelewana, wakasikizana. Mimi siwezi nikapinga watu wangu. Kwa hivyo mimi kitu naweza sema tu, Oga Obinna penye huko, demo wa Facebook penye huko, kama mnasikia tu ni ukweli, mnapendana, mpendane na mwache kuambia watu ati ni crowd chase ati nini, muambie ukweli. Kwani watadu? Hakuna kitu yenye tutafanya. Tutapiga umbea hapa, tupige umbea at the end of the day, bado mtabaki pamoja. Hey, sasa tena mshene ingine nisijawapatia watu wangu. We, pia nimeona demo wa Facebook wakiwa kwa kitanda moja na Oga Obinna. Sijui kama pia mmewaona. Balikuwa kwa kitanda na Oga Obinna. Kwa kitanda, nawaambia kwa kitanda. Kama Oga Obinna amevaa nini nguo za kulala na demo wa Facebook naye alikuwa anamguzaguza na tupilo, nikasema, kumbe Eriki Omodi mshene yake si ya uongo.
Lakini mnajua nini watu wangu? Siku hizi wanaume ndio wanazidi kuleta mshene. Siku hizi wanaume kwa mshene tumewapea number 1. Siku hizi mshene kwa wanaume. Hmm? Huyo ni Eric Omodi. Kuja kwa Jackson 254. Hey! We! Hao wanaume kwa mshene. Wacha hivyo. Kuna mwingine nawaambia pia kwa udaku hataki uzembe. Mwanaume pia mwingine hapo kwa udaku hataki uzembe. Kwanza huyu anafuatilia maisha ya Facebook, ya demo ya Facebook na ugabinata kuliko maisha yake. Huyu kijana. Huyu kijana anajiita aje watu wao? Anajiita aje? Pia yeye kijana yake iko na 254 anajiita aje? Ayawa. Mbona namsahau? Na huyu ndio hasa anapenanga udaku yote. Yaani yule apitwangi na udaku. Mwachana na Jackson 254. Kuna mwingine anaitwanga nani? Kwani mbona tena namsahau? Guys, hebu mu comment hapo mnikumbushe huyu kijana mwenye ambaye anapenanga mshenye ya demo wa Facebook sana sana. Yaani ule jamaa kwa udaku. Huyu naye amenishinda. Haki nawaambia mnasemanga kama chani kwa mshenye niko na udaku. Oh. Wa, huyu kijana yani analetanga udaku venye tu imekuwa. Aiongezee kitunguu wala nyanya. Yeye haikalangi. Washana wengine wanaita kama ameikalanga. Ule sasa yeye anaitwanga Digital TV 254. Ha, digital huyo. Kweli ule yeye anaitanga yenyewe Digital TV yani anaitanga udaku ikiwa moto. Ikiwa moto ni kama anatembeanga tu hivi bamba tubapa na demo ya Facebook na ubina. Juu kabla hata hajaweka video, yeye tayari anakuanga tayari. Ameimwaga. Yaani huyu kijana kwa udaku. Huyu kijana kwa udaku, mimi naulumia tu bibi yake. Juu kama mwanaume anapeana mshene na mna hivyo swali. Kama unapeana yaani Digital 254 penye anapeananga umbea watu wangu. Vile anapeana hiyo umbea, unaweza sema yeye analanga chini ya kitanda. Vile vile tu ni kama sasa Eric Omodi penye venye ameexpose ya udaku. Yaani ni kama alikuanga chini ya kitanda. Paka ya kutapika. Paka ya kutapika. Yaani amesema mimba iko. Yaani in short amesema mimba iko niende kawa ni ya mapacha. Watu wangu mimi nimewaambia msiogope. Mshene msiogope lazima tuwafikishie. Na mimi siogopi mtu. Nimewaambia kama ni kotini kuna maroyaz wa bure. Kuna maroya wa serikali watasimama na mimi. Bora mimi nimewafikishia mshene yo. Mshene yote. So guys, mlike the video, msubscribe, mkoment. Wewe unaona aje? Ni ukweli, ni crapsias, ama ni ukweli wanapendana, na hata kama wanapigana maji, inatuhusu na nini? Wewe, lazima mtu alambe lolo. Kwani shida iko? Ai.